Huyo ni wetu. Harambe! Harambe! Haya, sasa mtaweka mabango chini ili wale wako nyuma watuone. Hamjambo huko, mnatuona? Haya, wekeni posters chini, wekeni chini. Wekeni chini kidogo. Haya. Sisi tumekuja hapa kama Kenya Kwanza. Mnasikia hiyo? Nikisema harambe, mnasema Kenya Kwanza. Harambe! Harambe! Haya, nikisema Kenya Kwanza, mnasema kazi ni kazi. Haya, Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Na nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Tunaelewa kabisa? Haya, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asante sana. Watu wa Ebisi, hamjambo. Kwanza nataka niletee salamu za ndugu William Samoei Ruto. Mwapokea? Sisi tumekuja hapa kama Kenya Kwanza. Kenya Kwanza imeunganisha chama cha UDA ambacho kinaongozwa na Chief Hustler William Ruto. Kenya Kwanza imeleta chama cha ANC, Amani National Congress, chama cha MDVD ambaye tumekuja. Alafu tumeleta chama cha Ford Kenya, Simba, ambayo inaongozwa na Moses Wetangula. Sio ni timu sawa? Ni timu nzuri? Ni timu ya Kenya? Tunasema Kenya Kwanza. Sasa, vuvuzela poeni tu kidogo. Mnataka tuseme maneno hapa kwa sababu tuko na viongozi wenu wa hapa na viongozi tena kutoka sehemu zingine. Nataka wote wapate nafasi ya kunena dakika moja moja. Si namna hiyo? Kwa hivyo, mimi nataka tu niseme hivi. Tumeungana kwa sababu tunaweka Kenya mbele. Wakenya wanaangaika. Biashara zimeumia. Utalii umedodomia. Ufugaji una shida. Watoto wanapata tabu kwenda shuleni. Wazazi hawajui hii CBC, elimu tamu inaanza lini, shida nyingi. Mahospitali zina shida. Ukosefu wa kazi umezidi. Sasa sisi tukaona sera zetu za Amani National Congress zinalenga uchumi. Sera za UDA zinalenga uchumi. Sera za Ford Kenya zinalenga uchumi. Kwa hivyo tunasema badala ya kuangaisha wa Kenya, sisi tuungane tukiwa kitu kimoja. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba tumeamua kwamba sisi watu wa Kenya Kwanza hatutapangwa. Hatupangwingwi. Si namna hiyo? Ndio kwa sababu sisi tulisema tutaleta earthquake katika Kenya. Tulisema tutaleta msisimuko wa ardhi kwa mambo ya kisiasa. Ili wale wanafikiri watatukalia, watatugandamiza, saa hii earthquake iwafukuze, watoke njiani, wa Kenya wapate viongozi ambao wanapenda, waweke mbele kutoka mashinani, paka juu, waokoe taifa la Kenya. Sisi hatutaki muradi, hatutaki project. Azimio ni project ya magwenyenye. Azimio sio chaguo la Wakenya. Chaguo la Kenya la Wakenya litafanyika tarehe 9 mwezi wa August, na tayari Wakenya wameonyesha dalili kwamba project, mradi wa serikali ambao unaitwa Azimio, hawataki. Hawataki. Wakenya wanataka viongozi halisi. Na sisi tumekuja hapa. Tunasema sisi tunataka tarehe 9
chape hawa jamaa kiboko ya kisiasa waende nyumbani. Uhuru, tunataka Uhuru amalize muhula wake vizuri, aende nyumbani atulie, lakini awache kutuzumia muradi ambao Wakenya tumekataa. Sisi hatutaki Azimio, tunataka uchumi kwanza ama Azimio. Uchumi, si ndio? Tuweke chakula kwa meza, tuweke pesa mfukoni. Tunaelewana kabisa? Hebu nione wangapi wananiunga mkono. Mutetemeshe hawa watu. Wakija hapa mnasema earthquake, earthquake, earthquake. Hebu weka hiyo earthquake nisikie. Tubadilishe vile nilisema tukiwa kule, ili tuwe kitu kimoja. Na sasa nataka pia nipeane ndugu zetu nafasi waeleze mambo mengi ya kisiasa. Kuna mambo ya madeni na lazima tumalize katika Kenya hii. Fuliza inafuliza kule juu ya serikali, na iko fuliza inaumiza mwananchi hapa. Tunataka hii yote tufagie. Muko tayari kusikiza viongozi wengine? Hebu nione kama muko tayari. Sema chama, sema Kenya kwanza. Sawa sawa. UDA, Ford Kenya, ANC. Mimi nafurahi sana kuwa hapa Elbisil. Sabani zile kulikuwa na rafiki yangu tulisoma na yeye, anaitwa Jacob Ole Kipuri. Anatoka pale ngambo. Tulisoma na yeye klasi moja. Na rafiki yangu the late Ngaiseri anatoka hapa, na ule alikuwa Kenya Airways Ole Naikuni anatoka pale ngambo. Tumekuja hapa kuwaomba ndugu zetu, jamii ya Ma, na marafiki zenu wote mnaokawa nao hapa, tumeungana Msalia Weta na ndugu yetu Chief Hustler Samuei Arap Ruto. Wangapi wanasema huu ni muungano wa kulinda Kenya? Kwa nini tumekuja pamoja? Tumekuja pamoja kwa sababu tunaona siasa ya Kenya inakuwa hijacked na wakubwa who want to perpetuate themselves in different forms kwa serikali. Rais Uhuru Kenyatta tunampenda, tunamheshimu, ni rafiki yetu. Mimi nilikaa cabinet na yeye. Lakini tunamwambia awachane na muradi unaitwa Azimio, muradi unaitwa Raila Odinga. Awache Wakenya wapige kura kwa hiari yao. Kila Mkenya ana haki ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Hatutaki kushurutishwa na serikali ati huyu ndiyo tunataka. Hiyo haitakikani, haikubaliki. Na tunawaomba ndugu zetu, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, tukiamkia tarehe 9 mzee Raila Odinga astaafu polepole, waende nyumbani na Uhuru Kenyatta. Uongozi mpya utaingia ukiongozwa na yule ambaye anajua maslahi ya mwananchi wa chini. Ndiye amesema na tunakubaliana sisi zote kama muungano ya kwamba mwananchi wa chini wa kawaida ana muhimu mkubwa katika kuangazia maendeleo ya nchi. Ndiye ameleta mvumo wa bottom up, bottom up, bottom up, ili mwananchi wa chini aweze kupata kadi ya NHIF, akitaka matibabu aende kutibiwa. Ile pesa tutaweka ya miradi ya maendeleo, hata
soko kama hii ya ilibisil, tutahakikisha serikali na ofisi hapa, mfanyi biashara akitaka kutafuta mkopo, anatafutia hapa hapa, badala ya kutafuta kwenda kule Kajiado. Tunataka kutahadharisha serikali, wameleta sheria ya ukatili katika bunge. Sasa wanasema ati mkipiga kura wakihesabu hawakubali TV kuonyesha kwamba matokeo ilibisil hasa imepata kura hii, Azimio imepata kura hii. Wafunike tu. Mnakubaliana na hiyo? Tunataka kama Mkenya ako ilibisil ajue hasa amepata kura ngapi Bungoma, amepata kura ngapi Malindi, amepata kura ngapi Turkana. Yeye wenyewe mnapiga hesabu. Hakuna wajinga Kenya hii. Hiyo sheria tunawaomba wabunge wetu, wale wa National Assembly, siku ile inakuja, hata hatutaki mkute kwa maralis, mubaki Nairobi kwa bunge, mpigane na hiyo sheria. Na wakituzidi tutaenda kotini, kwa sababu katiba inasema kila Mkenya ana uhuru wa kupata information yoyote popote alipo. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Elbisil, tumeona serikali inacheza karata na elimu ya watoto wetu. Sasa wameleta mvumo unaitwa CBC ambao ni mzigo mkubwa kwa wazazi. Mzigo mkubwa kwa wazazi. Sijui mama, sijui kata makaratasi nini mfanya hii. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tutabadilisha huo mvumo, tumurudishie ule mumezoea na ule mnajua, ili watoto waweze kusoma sawa sawa. Jambo la nne, hapa Kajiado nyinyi ni wakulima wafugaji. Tutahakikisha katika serikali ya awamu ya tano kwamba mkulima mfugaji anapewa kipaumbele katika kukuza uchumi wa nchi. Mtakuwa mnapewa pesa za mikopo, wakati wa kiangazi mnasaidiwa kulinda mifugo zenu, na wakati wa marketing serikali inawaletea soko karibu na nyinyi, ili msizunguke kwenda mpaka kule at river kwingine, ili pesa ingie wapi? Mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuomba, mnajua tuna deal na wadanganyifu. Vijana mkienda kupiga kura, sio kupiga kura peke yake, piga kura na linda kura. Mkiingia huko piga kura, mama na wazee warudi nyumbani, vijana mlinde doria, ili kura zisiibiwe. Mamoto akijaribu kuiba kura, tutaonana na yeye mundu humundu. Tutaonana na yeye mundu mundu. Wangapi wanasema hasla ndio the future of this country? Asante sana, Mungu awabariki. Kuna jamaa moja hapa aliniambia ongea kizungu. Kizungu tutaongea kule kwa TV, hapa tunaongea na wananchi wa kawaida. Sawa sawa. May God bless you, we love you all, and we will move together. Thank you. Mheshimiwa Ngachagua yuko karibu ama tu Paris? Okay, tupeane kwa Paris. Asante sana. Bisil haye. Hebu nione kwa salamu ya Bisil. Good, asante sana. Naomba kuona wale wameamua. Wale wameamua ni Kenya kwanza. Hebu nione kwa mikono. Naomba kura ya William Samoei Ruto. Hebu nione.
asanti sana. Alafu ya pili, tumesema Kenya kwanza, tumesema kazi ni kazi, na tukasema pesa mfuko, pesa mfukoni. Mimi najua Bisi ni town ya biashara, biashara ya Mkenya wa kawaida. Mimi najua Bisi wa mama wanafanya biashara hapa, vijana wanafanya biashara hapa, na munahitaji county, county yenye inawafanyia kazi. Lakini hapa Bisi leo mtu akishi akigonjeka akipelekwa Kajiado referral hospital ataaga sababu hakuna dawa. Sio ni ukweli? Hakuna dawa kwa hospitali hapa ndani mashinani. Hapa ndani mimi nimepitia hapa nikienda Longoswa, nimepitia hapa nikienda Maba, hakuna mabarabara. Si ni ukweli? Longoswa hakuna maji. Si ni ukweli? Kaunti haijawafanyia kazi na tunawapatia pesa, tunapitisha kwa bunge la kitaifa bilioni 9.7 billion na hamujafanyiwa kazi. Basi mimi nauliza swali, swali moja tu ndugu zangu na vijana wetu na akina mama. Si Kajiado tumechaguana tangu wakati ya Oloitiptip na Kajiado haijabadilika. Tukachagua kina John King, Kajiado bado ni ile ile. Akina Sangori, Kajiado ni ile ile. Wale machairman wa county council, akina Ndaya, akina Kores, Kajiado ni ile ile. Basi sasa wacha nione kwa mikono wale wameamua mabadiliko ni kuleta mama governor, mama governor Kajiado County, mama governor Kajiado County. Nione mikono ya mama governor, mama governor, mama governor Kajiado County. Asante sana, mubarikiwe. Haya mama Peres, kabla janena dakika moja mama hapa nataka atekeleze mambo fulani. Asante sana your excellency. Wa mama hapa Bisin walipanga wakasema kama tulikuwa na nguvu hapo mbele na wakati msali amekuja nguvu itazidi kuwa sawa sawa, mtetemeko itaingia. Wakamsema ukubalishe nguo na ukaribishe kama mzee, wewe hii mama ni wazirika yako. Wakasema atakufalisha ni orikito hivi, atakufalisha nguo. Wakasema hii Biblia aletewe hasla, Ruto aletewe hii Biblia. Sina mnaye nyameli, hebe ya sherenda itafadhali. Haya, ndebo gengela. Kamili usumbuke Kenya utafute hasa la kura. Haya lele ele. Haya. Lebo lebo ni. Lebo. Wewe ni. Lebo lebo ni. Lebo. Lebo ni lebo. Ndara sage gaje. Anambatia. Anasema hapo sawa sawa kabisa. Munakuja kama mkutano namna hii? Nimetolea
ndani ya watu ya Busia. Sasa nimeletea nyinyi salamu kutoka Nyeri. Mumepokea? Niko na habari njema kwenu. Pale Nyeri, Kirenyaga, Embu, Sarakanizi, Meru, Muranga, Kiambu, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi, ni William Samoei Ruto. Hapa bisi mko sawa sawa. Kinyanganyiro ni katikati ya kitendawili na hasara. Mko pande gani? Mko pande gani? Na bwana huyu governor wenu alikuwa anasema atakura yenu atapeleka kwa kitendawili. Inawezekana ati huyu Lengu anasema yeye hana haja na kura ya Wamasai, ameongea na Matiangi na polisi watalazimisha nyinyi kumpigia kura ya nguvu. Inawezekana? Inawezekana? Mimi nauliza nyinyi watu ya BC swali moja tu. Mwaka wa 1997 huyu kitendawili aliwekwa chini na Rais Moi, kweli ama uongo? Mwaka wa 2007 akamwagwa na Kibaki, kweli ama uongo? 2013 akawekwa chini na Uhuru Kenyatta. 2017 akawekwa na Uhuru Kenyatta chini. Nyinyi mkiangalia atawezana na hasara? Atawezana na hasara? Mko tayari kumaliza uchaguzi asubuhi saa 2? Wangapi wanasema tutamaliza uchaguzi saa 2? Nikisema harambe, mnasema Kenya kwanza. Harambe! Nikisema Kenya kwanza, mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa kwa mfuko. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Asante sana watu ya bisi, Mungu awabariki. Mtakuja kutembea kwetu? Mtakuja kutembea Nyeri? Haki mtakuja? Mtakuja siku gani? Asante sana, Mungu awabariki. Kabla sije enda hapo, acha nipatie mudhama. Alafu nije. Harambe! Harambe! Havana Kenya kwanza. Harambe! Nikisema Kenya kwanza, unasema kazi ni? Haya Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi, unasema pesa wapi? Haya kazi ni kazi! Na sisi ni watu wa bottom? Si mseme ule mzee asikie. Maana anasema amjui bottom. Sisi ni watu wa? Sisi ni watu wa? Sisi ni watu wa? Mimi nimewaletea siasa. Sikuja hapa kuwaangalia. Nimewaletea siasa ya Kenya. Na mimi ndio mwenyekiti wa chama cha UDA. Na kule Mombasa wanasema ni hasla. Western pahali kiongozi ametoka wanasema ni hasla. Pahali weta ametoka wanasema ni hasla. Hata kule nimetoka tunasema sisi ni hasla. Munaona vile tumekuja hapa? Si munaona sura ya Kenya? Wananchi wa hapa na waomba kitu kimoja. Nataka tutamani siasa ya Tanzania. Tanzania ni makabila 145. Sisi ni 46 tu. Lakini kule Tanzania huwezi kujua Mumeru, huwezi kujua Masai, huwezi kujua Mchaka. Wote ni wa Tanzania. Na mimi ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, habari ya leo ituingie. Tugeuze siasa za Kenya za kuitwa Masai, Mkikuyu, Mkamba, Mjaluo. Tuseme shida ya mtoto wa Mkamba na Masai na Mulendile na Mpokomo, shida yao ni moja na hakuna tofauti. Tunataka serikali ya Mkenya ambayo inasaidia Wakenya. Jambo la pili, wananchi, mimi nilikuja hapa na ule mzee wa kitendawili na alibebwa
na Musalia Mudavadi mwaka wa 2007. Mimi na Weta tukambeba 2013. Mudavadi akarudi tukambeba tena 2017. Lakini hakufaulu. Kumbe Mungu amemkatanda, tulikuwa tuna habari. Nitoboe nisitoboe. Mungu ashamkata. Na ndio ninasema Uhuru Muigai Kenyatta, tunashukuru Mungu amekuumba wewe. Kwa sababu baada ya kubeba hii mziki inaitwa Raila mpaka tukachechemea, sasa tumeimwaga kwako, andamana nayo mpaka mwisho. Wananchi nitoboe nisitoboe. Nataka niwaambie kuna mtu ambaye ndiye mama ya furugu katika taifa letu la Kenya. Mwaka 1982 alijaribu kupindua serikali ya Rais Moi. Ni kweli zikweli? Huyo ni kitendawili. Aje anaitwa nani? Anaitwa nani? Aya, 2002 akawekwa kwa serikali na Mheshimiwa Kibaki, akumaliza na yeye akaharibu. Kwa sababu jina yake ni kitenda. Akaja mwaka 2007 akang'oa reli, akataa matokeo ya Kibaki, akanyamba inji mzima ikanuka mbaya. Jina yake anaitwa nani? Anaitwa nani? Kitendawili. Haya, mwaka 2013 simuliona na macho yenu. Mwaka 2017 akatuongoza tukatae matokeo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Arabu akajiapisha kwa kula kiapo ya magendo, ambayo alitaka kuwa rais wa kupitia mlango wa nyuma. Jina yake ni nani? Nyinyi mtakubali kitendawili aende Ikulu? Wale wanakataa wanionyeshe na mkono. Nataka kuona kwa mkono. Harambee! Haya, tukae na hasla na tukae na hawa ndugu wengine, na sisi pamoja tuunde Kenya. Hata kule mimi nimetoka, kuna misingi ya vyama vya kikabila na nimekataa. Nimesema naingia Kenya, tunaandamana pamoja, tunaenda pamoja. Mungu awabariki. Haya, asante sana. Sasa nataka nimwalike Mheshimiwa Kindiki. Asante sana kupata pala. Your Excellency Musalia Mudavadi, Your Excellency Moses Wetangula, viongozi wote na wananchi, amjambo. Nikisema harambe, mnasema Kenya kwanza. Harambe! Asante sana. Mimi nitaongea kwa ufupi kwa sababu tuko wengi na masaa yameenda. Kwanza kabisa nataka kusema tuko hapa kama viongozi wa vyama vitatu. Chama cha kwanza ni UDA kinaongozwa na William Ruto. Chama ya pili ni ANC inaongozwa na Musalia Mudavadi. Chama ya tatu ni Ford Kenya inaongozwa na Moses Wetangula. Tunawauliza watu wa Ibisil na Kajiado, mumeruhusu William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wafanye kazi pamoja? Wafanye kazi pamoja? Nione kwa mikono wale wanasema wafanye kazi pamoja. Asante. Ya pili, mimi nataka tu niongee hapa kwa sababu naona kura tunaenda kushinda. Lakini kuna watu wanataka kufanya ukora kwa sababu wameona hii ni ushindi unakuja. Kuna watu wameleta sheria bungeni kesho. Kuna sheria inakuja bungeni kesho ambayo inataka kusema ya kwamba ati matangazo ya kura kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya isionyeshwe live kwa TV. Kuna watu wameleta sheria ya ukora ya kwamba ni hatia kutangaza vile kura zinakuja kutoka vituoni. Je, mnataka sheria hiyo? Mnataka? Kwa hivyo tunauliza wabunge wetu, wabunge wa UDA, wabunge wa Ford Kenya, wabunge wa ANC, wakienda bungeni wakatae ile sheria ambayo inasema ati kura ihesabiwe kwa giza. Unawatuma namna hiyo? Namna hiyo? Alafu ya mwisho,
Kuna supplementary budget pia imeletwa bungeni. Na kwa hiyo budget wameweka pesa mingi sana kufanya mirandi ambayo haijulikani. We are asking the members of parliament from UDA, ANC and Ford Kenya, you must adjust the supplementary budget. Na tunataka mutoe pesa ambayo imewekwa kwa miradi bandia, pesa ipewe IEBC. Kwa sababu hao ndio wanasimamia kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ile pesa itabaki, polisi wapewe, ndio waweke magari mafuta, wachunge kura, wachunge wananchi, ndio tupige kura ya amani. Mnataka kura ya amani? Mnataka kura ya amani? Nikiketi niwaulize swali moja. Unaona kama tutashinda hii uchaguzi? Tutashinda? Round one. Round one. Round one. Round one. Sema round one. Sema round one. Sema round one. Na hiyo round one atutaki 51%. Tunataka 70%. Sema 70%. Sema 70%. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, our team leader, watu na Mheshimiwa Wetangula, viongozi wenzangu hapa Irbisil. Mimi nilikuwa tu siku 15 ilipita. Tulikuwa na baraza ya hii ward mzima hapa Bisil. Wangapi wanakumbuka tukua kwa kama saa? Basi mimi ile tu nataka kuwaomba. Siku ya leo tunataka kuwadhibitishia kama viongozi wenu wa hii Kajiado County. Sisi tuko hapa Kenya Kwanza. William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, hapo ndio sisi tuko. Hebu inua mkono kama utatukubalia tuko hapa. Hatuko kwa hii pande ambaye jana walikuwa wanasema kabila hii ni mbaya, kabila hii hawafai, kabila hii wako hivi. Hii Kajiado sisi tunapenda kabila zote za Kenya wetu. Na hiyo ndio sababu tunasema Kenya Kwanza. Tuko pamoja? Nataka tukuamalizia kusema hivi. Juzi tarehe 15 tukiwa pale kwa masaa, iliwasihi nikawatuma muwe mabalozi wa Kato mukiombea awe gavana wenu mwezi wa 8 kwa hii kaunti. Nataka kuwatuma tena. Na sisi hatuna uhasama. Hii timu yetu sio kama ile timu ilikuwa inashikwa ikivutana mashati. Peris ako hapa, Mheshimiwa Lemeja wako hapa. Sisi hatuna hiyo shida. Nyinyi ndio mko na tikiti. Nyinyi ndio mko na tikiti. Sasa na yule mtapatia atoke kwa hii timu tuendelee kazi pamoja. Tuko pamoja? Ajana no amona gandaga ganyira jo endo mono gigare ankai ndio mono kiki wote ndio mono kiki rumana endo gura merar gavana nalama yana ndaya ngayole ashe ashole ashe sasa tunaanza pamoja. Your Excellency Musalia Mudavadi, Your Excellency Wetangula, viongozi wote, karibuni kwanza Kajiado. Kajiado hapa sisi tunaishi na amani kabila zote. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Ni lazima tudumishe amani vile tumefanya Kajiado. Na tutatembea nanyi hapa kwa hapa, mundu kwa mundu, mpaka tufike Ikulu. Kweli sio kweli? Asanteni sana. La pili langu, mi kwanza naitwa Francis Olemeja. Nikiwa gavana, leo tuko wadi gani? Nituko Matapato North.
Moja ya agenda yangu ni pesa iende mashinani. Nikiwa governor, kila ward itapata shilingi 150 ya maendeleo. La mwisho, hapa bisi najua mnachinja ngombe wengi sana. Kitu ingine tutafanya hapa, kichinjia kutengeneza ngozi, lazima ingia hapa ndiyo pesa iende mfuko. Asanteni sana, tuko pamoja. Ningapi watatunga safari kwa hii safari mkono? Ni wangapi? Tutembee pamoja, saa 2 asubuhi, tuingie ukundu. Asanteni sana. Harambe! Harambe! Watu wa ibisi mko sawa? Mimi naona mmesha amua nyinyi. Jana niliona watu walisema walibeba na marori matatu wakaenda Kajiado. Nyinyi mmebeba leo? Mmekuja hapa. Tuje tuwaambie tumemaliza game, tunangojea siku na maombi ili Mungu awezeshe hao viongozi wachukue nchi. Ya mwisho, watu wa ibisi, sisi tunaamini yini mkiamua kupiga kura mnampiga kabisa. Sina mla hiyo. Hebu nionyeshe watu wa Kenya kwanza kwa mkono mmoja nione kama hii kura yetu. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, sasa tunakuomba watu wa LBC, hamjambo? Mko chonjo? Leo nimefika sio siku ya soko. Najua mimi utembea hapo wakati wa soko. Napata ngombe ya kupeleka takureti. Zindio? Kiangazi zinaenda kuisha sasa. Ngombe inone, nikuje nibebe nipeleka takureti. Na nyinyi mwacho na pesa mfuko? Ndio sisi team ya Kenya kwanza. Tunasema agenda yetu ni uchumi bora, pesa mfuko. Pesa mfukoni, tukisema kazi ni kazi, tunaheshimu kazi ya kila Mkenya, si ndio? Wale wengine nasikia walitembea hapa Kajiado jana. Ati kazi yao ni kuzungu. Simuli, ni mimi nasema ama ndio ilikuwa? Ilikuwa namna hiyo, haikuwa namna hiyo. Watawezana na hii team hawezani? Watawezana? Wanawezana na earthquake Mudavadi? Wanaweza kuwezana na weta na hasla mwenyewe? Wakipatana na hasla, ati wakisikia earthquake wanaanza kutetemeka. Wakisikia hasla, ndio hao wamepotea. Kama ngombe ikiingia kwa kichinjio ione kisu, sinapotea. Ndiyo maana umeona wameanza njama. Wamesema ati wanataka kurekebisha sheria, waweke sheria ya kukataza wanahabari wa television kupeperusha matokeo ya uchaguzi. Na nataka niwaambie hiyo sheria, wacha watu ya TV, wacha watu ya broadcast na TV. Kila Mkenya ako na simu, hiyo itakuwa ni broadcast station ya kura ya Hustler Nation. Au sio? In every polling station in Kenya, musiuziwe uoga. Wewe ni television ya kwako na hiyo simu yako. Piga picha ile matokeo ya uchaguzi, peperusha kupeperusha. Tutapeperusha, tutapeperusha. Njama eti wewe ukiwa mwanahabari huwezi kutangaza matokeo na kujulisha Wakenya eti mpaka Matiang'i na Kibicho watangaze. Itawezekana? Haiwezekani. Mtangoja Matiang'i na Kibicho watangaze matokeo? Ati huwezi peperusha? Tutapeperusha. And we want to be very categorical with them. The right to information is a constitutional right under Article 35 of our Constitution. And you cannot abrogate our Constitution using a statute. You cannot amend the Constitution of Kenya on the right to information using a statute. Kwa hivyo, hiyo sheria wanaleta bungeni, wajue tutakuwa hapo tumewangoja.
La pili, wameleta budget ya kuongeza ya nyongeza, supplementary budget jana kwa bunge. Wameweka pesa ati bilioni 26, sio kuboresha maisha ya Mkenya, sio kurudisha pesa mfukoni mwa Mkenya, ni kuweka pesa kwa kampuni ya ndege ya Kenya Airways ili wajilipe ile madeni walikopesha na mabenki zao. We want to tell you, you shall not use our taxpayers' money to settle debts belonging to your banks. Muache Kenya Airways ifanye kazi commercial kama ndege zingine zote dunia mzima. We will not allow you in your last days in office to use our public resources to sort out your businesses. Na tunajua bajeti ya supplementary ya mwisho serikali ikiondoka, hapo ndio wizi huwa iko ndani yake. This supplementary budget is no exception. They are telling us that they will allocate resources to our military forces ati waongezee bilioni 15 ya mambo ya uchaguzi. The military has no business in electoral matters. Put that money to IEBC and the National Police Service. Hao ndio watu wanashughulika na uchaguzi. Na tunawajua, si tunawajua. Si wametengeneza KMC hapa. Iko ng'ombe yenu inapelekwa KMC. Na tunajua ile ng'ombe inachinjwa KMC inatoka kwa mashamba yao. Tunataka KMC irudi mkononi mwa mwananchi wa kawaida wa Kajiado wa Machako, apeleke ng'ombe yake hapo. Hai sio? Na waache uchochezi. Jana nimesikia huyo mzee wa kitendawili wakichochea jamii ya Wamasai. Ati William Ruto akiwa rais, mashamba yenu yataenda. Nataka akirudi hapa, mumuulize, amekuwa kwa serikali ya handshake. Nani aliiba shamba la Kedong ya Wamasai hapa Kajiado? Aseme asiseme? Siaseme? Wenye wameiba shamba la Kedong, shamba la Wamasai, wako kwa serikali ya handshake. Raila Odinga, before you incite the Maasai nation, tell them who stole their Kendong ranch. Na kama hauna jibu, look around yourself, utajua nani wameiba. Kweli si kweli? Lakini la mwisho tunaambia waache kuchochea jamii za Wakenya moja dhidi ya nyingine. Hii timu ya Kenya Kwanza tumesema tuunganishe Wakenya wote, uchumi iwe bora. Unajua wanasema nini? Ati nyinyi ni maskota Kenya. Ati nyinyi hamfai kuwa na pesa mfukoni. Ati nyinyi pesa inafaa kuwa na familia tatu peke yake Kenya. Tunawaambia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu mtajua hawa wananchi ndio wenye Kenya hawa. Kura ni yenu sio yenu. Ni yenu. Mutapiga kwa hiari ama mtashurutisho? Kwa hiari. Mutapigia wale ama hii timu? Ni wale ama ni hawa? Ni wale ama ni hawa? Ni hawa. Wakiongozwa na DVD na weta na Chief Hazla William Samuai na mazama akiwa hapo nashikilia pande hii, naye Kitiki ashikilia pande ingine. Na mimi ni mtu wa kuiba ng'ombe na shamba la Masai, ataonana na mimi mondo kwa mondo. Sasa naalika Kipchumba Markoman. Haya haya, Kajiado oye, bisi oye, sisi tumekuja sehemu yenu na asante sana kwa kutukaribisha. Nia yetu kuja hapa ni kuja kuomba kura na kuwaomba kwa heshima. Nia yetu ni kukuambia ajenda yetu ni nini. Sisi ni wale ambao tunaamini mwananchi wa kawaida Mungu anaweza mwinua, kama mimi mwenye nilikuwa mtoto wa squatter, ainue kutoka chini kuja juu. Tunaamini ya kwamba kama vile Biblia inasema, Mungu anaweza mwinua mtu mdogo akamweka juu
wanaketi na wafalme. Ndio unasikia sera zetu zinalenga kubadilisha maisha ya mwananchi kutoka chini. Kwa sababu wale ndugu zetu ambao wako katika uongozi, wale ambao tunashindana na hao, wanaamini kwamba tukiweka pesa kwa Kenya Airways, Kenya Airways ikikuwa tajiri italeta hiyo pesa through ile inaitwa trickle down ifikie mwananchi wa kawaida. Sisi tunasema hapana, tunachukua sindano ile yenye iko na dawa, tunaenda kudunga directly kwa mwananchi wale wa chini, ndio apate uchumi yake inuke kutoka chini, ndio tupate watu wengi ambao wanaweza kuchangia katika ukuaji wa uchumi wetu na ukuaji wa taifa letu. Hiyo ndio sisi. Ukisikia sisi tukisema bottom up, ukisikia Musali akisema uchumi kwanza, ukisikia Weta akisema uchumi kwanza, nia yetu ni kwamba tumejenga mabarabara, tumejenga railway, tumefanya pesa kwa kampuni kubwa kubwa. Sasa kwa miaka ya hapa mbele kutoka mwezi wa nane, tunataka ile inaitwa direct injection of cash kwa mwananchi, ndio pesa ifike mfuko ya mwananchi kila mmoja wetu. Sisi tunaamini ya kwamba wananchi ndio watachagua viongozi wao, hawatashurutishwa. Tunaamini ya kwamba hatutachagua project yenye wananchi wanataka, ni yule mwenye wanamchagua wao wenyewe kupitia kura yao. Ndio tunawaambia ya kwamba wale ndugu zetu walipoona earthquake ameshikana na hasla na Weta wamekuja ndani, wameona tumeshinda kwa 70+1. Sasa wamebabaika, earthquake imewashake. Sasa wameleta sheria kwa bunge ati tubadilishe sheria ndio tuhakikishe tumeondoa ile inaitwa biometric system, ndio watoe wale watu washakufa kwa register wahakikishe wamepiga kura, ati wahakikishe ya kwamba tukipiga kura tupige kwa giza ili kwamba wabadilishe ile results yenye mwenye amepata A waweke kwa B, kwa sababu wameona kwamba hawatashinda kura, wanataka kurudisha Kenya kwa 2007-2008. Sisi tumesema hiyo haitawezekana. Mwananchi wa kawaida kura yake lazima MCA mwenye mwananchi anataka, mbunge mwananchi anataka, senator mwananchi anataka, governor mwananchi anataka, na ule rais mwananchi anataka achakuliwe kwa kura wa wingi, na huyo ndiye ataongoza Kenya. Mimi nataka kumshauri Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu mimi nilifanya kazi na yeye na tulikuwa na yeye, tulienda na yeye mpaka heki kwa kesi yenye ilitokea kwa sababu ya vurugu ya 2007-2008. Nataka kuambia rais, umefanya kazi, umefika juu kisiasa, hii ni wakati wako kustaafu, sio wakati wa kuharibu nchi ndio utumie ile retirement yako ukipambana na kesi kwa makoti ya dunia. We want the President of the Republic of Kenya to clean his hands and to ensure that he does not interfere with elections so that he can enjoy his retirement instead of going to international community looking for justice or people taking him there for justice. I believe, and I want to tell President Uhuru, being my friend and someone we work together, I believe that President Uhuru Kenyatta knows the famous saying that it's only a fool who does the same thing again and again and expecting different results. Your Excellency President Uhuru Kenyatta, interfering with elections, you know the consequences. You went through the process of that consequence of interfering with elections. Mr. President, you are aging. Don't make the situation bad for yourself. Retire in peace. And the only reason we've been given for the president to want to interfere with elections is to revive a man whose election fortune are finished. Huyu mzee amejaribu mara tano mara nne akashindwa. Kama anaanguka anguke peke yake, asipeleke President Uhuru Kenyatta kwa njia hiyo. Ama namna gani? Huyo mzee atawezana na sisi kweli? Hata kama ni mita 100 na tuweke yeye 90 meters huko, sisi tuanze kwa zero hapa. Huyo atatushinda kweli? Ah, acha mjeza bwana. Yule mtu atatushinda kweli? Chief advisor yake ni mtu anaitwa Atweli. Ati kamanda ndio mwenye atafunga bao? Ah, bana. Na Murko Miraka hapo. Na Kindiki hapo hapo. Na Kashako hapo hapo. Na Weta hapo hapo.
1963, unajua ujajua 1971, akifikanga 2000 wakati imekwisha, sisi tunataka mtu anaenda point straight na aende kubadilisha nchi yetu. Tuko pamoja? Wangapi wanasema ni hasla, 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 hasla. Kajiado, Kajiado, si mnajua sisi wote ni watu ya hapa Rift Valley. So tunapenda kukaa kwa amani. Si tunataka kuendelea kwa maisha yetu. Tunataka kiongozi mwenye anatafuta njia ya kutupatia nafasi tukue kwa maisha yetu, alafu basi kila mtu aweze kujisaidia kukua kwa maisha yake. Tunawapenda sana watu wa Kajiado. We love you very much. Mungu awabariki. Tutarudi tena, asante sana. Ashe, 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 Kipchumba. Sasa nataka nilete viongozi wenyeji ambao atatangaza kiti anataka na jina lake.